Hello, Afya System Database. Karibu sana Afya System Database. Leo tunakwenda kuonesha jinsi ya kutumia data analysis kwenye Afya System Database. Unawezaje kufaidika na data analysis kwenye Afya System Database? Data analysis inapatikana kwenye administration. Ukija kwenye administration, kuna hizi hapa button. Hizi button ukibonyeza settings zinakuwa zinapotea, na ukizirudisha unabonyeza hapa mwenyewe inarudi data analysis. Ukibonyeza data analysis, inafunguka namna hii, inakwambia click refresh to reveal data. Okay, so hii ndio data analysis. Ukiangalia hapa kuna chochote, lakini kwa sababu ya click refresh namna hii tunapata analysis zote. Hapa kwa pembeni hapa kuna hizi ni trend, hizi ni graph, jinsi ya kuonesha graph za aina tofauti. Kuna weekly graph na monthly, past year na general graph. Hii iliyopo hapa ni general graph. Hii hapa iliyopo hapa ni general graph ambayo inakuwa inaonesha month uliuza shilingi ngapi mwaka fulani, mwezi fulani. Lakini kuna monthly trends ambayo inaonesha jinsi trend yako ilivyokuwa inaenda. Lakini kuna weekly inaonesha jinsi umeuza shilingi ngapi kwa wiki, na kuna daily inaonesha siku umeuza shilingi ngapi. Okay, hapa juu ni today's sales. Kama umeuza sales za siku unazikuta hapa. Weekly sales zinakuwa hapa, past weeks na past months, hivyo mpaka hapa chini. Hapa pembeni hapa chini kuna hivi viboma hapa. Hivi viboma vinaonekana vyekundu, inaonekana na rangi nyekundu kwa sababu ikiwa ni loss itaandika daily loss, na ikiwa ni faida inabadilika rangi, haiwezi kuwa nyekundu. Okay, na ndio maana unaona hapa imeandika daily loss na weekly loss, kwa sababu ukitaka kujua kwamba umepata loss au umepata faida, just come here and check here. Kwenye wiki umepata faida ya shilingi ngapi, month umepata faida ya shilingi ngapi, hivyo ya umepata faida ya shilingi ngapi. Hapa mimi naonesha nimekula loss ya 95, ni kwa sababu tu sijaweka buying price vizuri kule ndani, so najikuta wanaweka tu dawa then ina rekodi huku. Hapa chini unaonesha kabisa hii ni profit, yearly profit. Unaona kabisa kwamba profit mwaka unaingiza faida ya kiasi gani, hivyo kama hivyo. Hii itakusaidia kujua unaingiza kiasi gani, utoe kiasi gani, kufanya nini na kufanya nini. Okay, hapa kuna top 100 trend drugs. Hizi drugs zinaonesha ni frequency ya dawa kutoka mara kwa mara. Ukiangalia hapa augmentin inaonesha imetoka mara 32. Okay, imetoka mara 32, kwa hiyo imetoka mara nyingi kuliko dawa zingine zote. So unaweza uka check dawa ambazo zinatoka haraka, fast moving drugs, ukaangalia hapa na ukaagiza dawa hizo nyingi tu za kutosha, kwa sababu zinaonesha zina frequency kubwa ya kutoka haraka. Hii inasaidia sana kwenye fast moving items na kujua jinsi ya kuweza dawa gani ununue kwenye pharmacy yako. Jinsi ya kutumia afya data analysis, hivi ndivyo unavyotakiwa kutumia. Na endapo ukikuta data hapa haziendani na jinsi ilivyo, basi contact au ingia kwenye www.afyaclub.net na kucontact na utaelewa, au mcontact developer mhusika atakuelekeza jinsi ya kufanya au itafanywa marekebisho. Hizi grafu nimeshaelezea kwamba hapa zinaonesha trend ya mwezi na kiasi cha mwezi ulichouza, na kuna mstari unaonesha kama unapanda au unashuka, vitu kama hivi. Okay, so hii ndio Afya System Database Analysis. Jinsi ya kuitumia sio ulembo, unaweza kutumia na ukafaidika sana hapa kwenye fast moving drugs na kwenye faida. Welcome 6 Graphics, karibu Afya System Database.